historia ya wazee wetu, na bahati nzuri wote wanazungumzia miaka ya 70. Wanazungumzia 70 ambayo inaonekana na wao walinunua mashamba wakaja hapa au walinunua viwanja kwa wengine. Sasa hiyo ni historia. Sasa tumsikilize mtaalamu bila kumhukumu nani mtaalamu, kwa sababu inawezekana mtaalamu kama alivyosema mama yangu hapa, hata mtaalamu mwenyewe haya mambo amefanyaje, ameyakuta. Wakati haya mambo anayakuta, inawezekana na yeye alikuwa hajafanyaje, hajazaliwa. Kama mwenyekiti mwenyewe alikuwa hajazaliwa, basi hata mtaalamu mwenyewe naye alikuwa hajafanyaje. Sasa tupate nafasi ya mtaalamu atueleze nini ipo kwenye vitabu. Yaani kwenye vitabu kuna kimeandikwa kitu gani? Alafu sasa mimi nitakuja kama mkuu wa wilaya. Karibu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Lugano Mwangoloma, ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza nikushukuru. Niwashukuru na wananchi wote. Maana leo umekuja wewe, pengine mgogoro huu kama alivyosema mama yangu hapa utafikia tamati. Ni kweli ile eneo limepimwa. Na limepimwa si wengine tukiwa tuko shule ya msingi. Kwa hiyo hata kijana wangu ambaye alikuja kufanya zoezi la kufufua mipaka hapa, si kwamba alikuwa anafanya kazi mpya. Alikuwa anafufua kutokana na mahesabu ambayo sisi tunayo ofisini kwetu. Kwa hiyo kama labda upimaji ulikuwa na makosa, si yeye, ni huo upimaji wenyewe ndio ulikuwa kuna makosa. Kwa hiyo kwa mujibu wa ule upimaji ambao umepimwa eneo ile mkuu wa wilaya, ina maana hiyo njia haipo kwa zile hesabu ambazo za upimaji. Sasa kama alifoji, alifanya nini, hilo labda linaweza likawa lingine, lakini kwa hesabu zetu na kwa ramani zilizokuwepo ofisini ni kwamba hapo hapana njia. Na upimaji ulikuwa mwaka gani? Upimaji mwaka 84. Upimaji 80 na mama kama hapa anaposema amekuja 83 manake. Okay. Na wakati wa upimaji, je, serikali tulipima yote au mtu alipima kulingana na uwezo wake? Yeye mwenyewe tu. Yeye mwenyewe. Okay, manake tunaona yeye mwenyewe alipima. Sio mama wala sio mzee ambaye na yeye alifanyaje? Alipima kwenye eneo lake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Uwanja wa Ndege, ndugu wananchi, wazee wangu, naomba na mimi nitumie nafasi hii kwanza ni wapeni pole tena kwa changamoto ambazo tumezipata. Kwa maisha ya wazazi wangu ambao walikuwepo hapa, kwa nafasi moja au nyingine hawakutakiwa mpaka leo hii kuumiza mioyo yao. Nimesikiliza pande zote na nimefanikiwa kupita maeneo mbalimbali ya eneo hili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama kiongozi nimejifunza. Cha kwanza ni kweli eneo hili kihistoria, kwa maelezo ya wazee na ukipita katikati, eneo hili kihistoria inaonekana halikupimwa. Yaani watu waliokuja hapa, wazee wetu walikuja, kila mtu alipewana maeneo bila kwamba lile eneo kwamba limefanyaje, limepimwa. Maana yake watu walipeana maeneo yao kulingana na kaeneo au alama alizowekeana wakati ananunua shamba au kiwanja kwa wakati huo. Nimesikiliza wazee, lakini pia nimeenda kuona kwamba eneo kubwa hapa la Uwanja wa Ndege ni squatter. Kwamba eneo hili ni squatter, hivyo hakuna eneo ambalo unaweza kusema upimaji wake ni upimaji wa pamoja ambao umeonyesha barabara kutokuwa na barabara, uchochoro kutokuwa na uchochoro. Manake ni eneo ambalo wakazi wake hapa walikuwepo kulingana na mazingira ya eneo la squatter lililokuwepo. Lakini nimejifunza kwenye eneo hili wako watu waliokuja kupima baadaye kulingana na uwezo au hali aliyokuwa nayo kwa wakati huo
alipoamua kumiliki ardhi yake na kuamua kupima ardhi yake. Lakini nimejifunza pia hapa kwamba wapo watu ambao walipima maeneo yao, hakuwashirikisha majirani wakati wanapima maeneo yao, ili kujithibitishia kwamba lile eneo alilonunua kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa nne ni la kwake bila kumwathiri jirani. Na maana yake ni kwamba hata kwetu sisi kwenye halmashauri au serikali za mitaa wakati huo hakukuwa na fomu ambayo ilimtaka majirani wathibitishe mipaka ya eneo lake wakati anakwenda kupima. Maana yake mtu alitumia utashi wake na wale watu waliowapeleka kupima kuonekana kwamba ni eneo lake. Lakini nimejifunza pia kwamba unapopima hauweki alama nyekundu ya kijani ili mtu akaona kwamba mtu fulani amepima. Vipimo havionekani kwa macho mpaka utakapoweka alama za vipimo. Na nimejifunza na kuona kwamba wako majirani waliokuwepo hapa toka miaka ya 70, na ambapo katika kipindi chote cha miaka ya 70, miaka ya 80 hawakuwa na mgogoro wowote. Maana yake kwenye eneo hili kihistoria hakukuwa na mgogoro. Baada ya maendeleo na mwingiliano na kuuza na kuondoka, kumezuka mgogoro kwenye eneo hili. Lakini na mgogoro huu wa barabara au njia unatokana na mtu mmoja aliyenunua kutoka kwa watu watatu waliomtangulia, ambaye pia katika manunuzi ya wale watu watatu hakukuwa na kuonyesha kwamba wale majirani waliridhia mipaka ya yule aliyekuwa anamuuzia, kwamba alimuonyesha kwamba eneo lake linaishia wapi? Hapa. Na nimeona kutoka kwa mtaalamu wetu kwamba ndugu yetu huyu eneo lake amefanyaje? Amelipima. Na kwa kulipima kwake ameenda hadi kwenye eneo la kihistoria la wananchi ambao walikuwa wanatumia kama njia. Na hivyo hakukuwa na mkutano aidha wa kijiji au wa mtaa wa kuonyesha ananunua ile eneo ambalo ni nini? Ni njia. Sasa ukienda kisheria unaona ile njia ni sawa kuifunga kulingana na nini? Na dokumenti hizo alizopata kwa mujibu wa sheria. Lakini utaratibu uliotumika kuipata ile dokumenti ambayo inamuonyesha kisheria haukuwa na haki. Kwa sababu haukuangalia haki za wale majirani ambao hawakupima, kwa sababu na wao hawakupima. Kilichokuwa kinabaki ni alama za kihistoria ambazo mpaka sasa zipo. Sasa kwa sababu kuna hati na kwa sababu kuna alama za kihistoria za eneo husika, ninamwagiza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, kwanza kama walitoa kibali cha kujenga ukuta wafute kile kibali. Alafu kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam tunaenda kuangalia mchakato wa namna hati hiyo ilivyopatikana, upimaji ulivyokwenda, na sisi kushauri kwa mamlaka zingine ziamue vinginevyo endapo tutafika mahala hatujaelewana namna gani hao majirani wanatakiwa kukaa kwa amani. Nia ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona watu wake, Watanzania wake wanakaa kwa amani. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuona watu aliowaapia kuwaongoza wanakaa kwa amani, wanaishi vizuri. Na hata sisi viongozi aliotuteua na kutuleta huku, maana yake anataka tuishi na shida za watu.
Sasa kwa sababu ya kuishi na shida za watu, ni lazima tuende kwenye utatuzi. Katika kipindi hiki cha utatuzi, nimtake mkurugenzi kwamba hapa pasiendelee na zoezi lolote la kuziba hiyo barabara hapo. Hiyo njia iendelee kubaki kama ilivyo mpaka tuendelee na mazungumzo, tuone, ili na sisi tupate nafasi ya kushauri mamlaka zingine nini cha kufanya juu ya eneo hili. Kwa sababu maendeleo ya mwanadamu hayako kwa ajili ya kumuumiza mwanadamu mwingine. Inawezekana mwanadamu, mimi Mpogolo, nikawa na uwezo, lakini siye mimi Mpogolo wa kwenda kuhakikisha ninaumiza maisha ya mwanadamu mwingine ambaye yuko pale au nimemkuta pale. Unapopata uwezo, ni lazima kuishi vizuri na majirani zako, kwa sababu wale majirani, wale ndugu zako, ndio watakao kuzika, ndio watakao kubeba. Fedha zetu tunazozitafuta haziwezi kumbeba mtu. Mahusiano na utu ndio unaombeba mtu. Na Mheshimiwa Rais amekuja na kauli nzuri kabisa kwa mwaka huu tunapokwenda kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Kazi na utu ndio nini? Maendeleo. Sasa ni wasihi katika kipindi hiki tuwe tuna amani, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Serikali imeshasikia, inakuja kuanza, lakini mtake mwenye jengo lenyewe, lakini tutamwandikia rasmi barua aje ofisini na mkurugenzi na wataalamu, tuanze mazungumzo namna gani alipata na namna gani maisha yetu yanatakiwa kuendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia oye! Mama Samia, bomba si bomba. Uwanja wa ndege, bomba si bomba. Majirani, bomba si bomba.